Vai, ele pode me enxergar, continua a puta. Foi mesmo, se não, não, para o que ele me falou. Ele deu de uma mala, se se tu me ripa na face com o bolo. Passar a Chile, na audiência do Luanda. Luanda, hivi malengo yetu ni kutaka bidhaa inayozalishwa ndani, mazao yanayozalishwa ndani yawe yaingie kwenye ubora zaidi baada ya kuwa yamepitia kwenye viwanda, na viwanda hivyo ni viwe viwanda vya ndani. Tusisafirishe raw material kupeleka nje, na wala tusiruhusu raw material kutoka nje huku ndani tukiwa tunazalisha. Ili viwanda viweze kuendelea, lazima tutoe nafasi ya raw material zetu pekee zifanye zitumike katika kuendesha viwanda. Pale ambako inabidi tuagize raw material kutoka nje, ni pale ambako raw material itakuwa haitoshi. Ukituambia alizeti haitoshi na tuanze kutafuta alizeti kutoka nje, tutaagiza alizeti kutoka nje. Lakini kwa sasa nataka tuhakikishe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na maafisa kilimo kwenye halmashauri zote wasimamie kilimo cha alizeti, kwa sababu tayari kina soko na soko lipo, kwa sababu mnunuzi yupo. Anenua ni multinational company ambayo unaonekana hapo na process, lakini pia bado haitoshi. Nataka uzalishe ili alizeti toe mafuta yawe na thamani, na sisi nchini tuweze tuweze kula bidhaa ya ndani. Kama ambavyo nimesema, nataka tuwalinde. Nimeona ile shule ya crude oil ipigia nchini. Ni kweli tumekuwa na mgogoro sana, wabunge wamekuwa wakilalamika sana kupoteza alizeti inayolimwa ndani na uzalishaji wa mafuta yake na kuleta mafuta kutoka nje. Hii tumekuwa tunagombana na watu wengi. Sasa leo nimeona ile test yako kwamba kumbe nje kule hawauzi crude oil, toa nje ya nchi yao. Kwa maana ile ile ya kulinda viwanda vyao. Kwenda sisi, nataka tuanze sasa kuona namna ya kuzuia kuingiza hata hiyo crude oil, kwa sababu yanayokuja sio crude oil. Na bahati mbaya sana, crude oil hailipiwi kodi. Kwa wanaleta refined oil kwa gharama ya chini kabisa, alafu anauza bei sawa na bei inayouzwa na mafuta yanayozalishwa ndani. Competition ile, yeye haumii, anapata faida kubwa. Wewe ndio unahangaika, unalipa vibarua mpaka kuanza supply, kusambaza, gharama yako ni kubwa, ingawa wote mnauza bei sawa. Utakuta wewe